Video ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP inaanza kwa kuonesha taswira kutoka angani, ambapo ni eneo kubwa la wazi likionekana kama makazi ya watu. Lakini video ikiendelea, taswira inabadilika. Ardhini si nyumba tena, bali ni vifusi vilivyorundikana pamoja na magofu. Haya ni madhara ya matetemeko ya ardhi kadhaa katika jimbo hili la Herat, ambapo takribani watu 2,000 wameathirika, 90% kati yao wakiwa ni wanawake na watoto. Manusura wanajaribu kuokota chochote kile kinachoweza kupatikana baada ya tetemeko. Wengine wakiokota sinia, wengine spika, wengine wakiondoka na vifurushi kwenye viroba, kwani ndivyo walivyoweza kupata. Kamera inamuonesha bibi huyu aitwaye Reza Gol akiangalia mabaki ya iliyokuwa nyumba yake. Machozi yanamtoka. Anasimulia hali ilivyokuwa. Ilikuwa 11 alfajiri. Sote tulikuwa tumeketi pamoja tunakunywa chai. Nilitoka nje ya nyumba ili kuangalia kondo, ghafla nikasikia mgurumo wa sauti, nikaanguka chini. Mkwe wangu mmoja alikimbia nje wakati pale kiporomoka. Mkwe wangu mwingine na watu wengine wote wa familia yangu walikuwa bado ndani. Mwingine Dibi Mahdada, akiwa anapanga baadhi ya vitu vyake nje ya iliyokuwa nyumba yake sasa ni kifusi, anasema: hakuna kitu ndugu, tuko gizani. Hakuna kitu, hakuna taa, hatuna nyumba, hakuna maisha. Tumekuwa watu wa kutangatanga. Tuko hai lakini tuko gizani. Hatuna taa, hatuna nishati ya umeme wa jua na tunaishi gizani. Mwakilishi mkazi wa UNDP nchini Afghanistan, Steven Rodriguez, akiwa ameambatana na maafisa wengine, wanatembelea jimbo Herat na kuzungumza na wananchi walioathirika. We've seen so many women and children living in... Tumewaona wanawake na watoto wengi wakiishi kwenye mahema. Na hiyo ndiyo hali ya kijiji hiki hivi sasa na vijiji vingine vingi kama hivi katika eneo lote la Herat. Watu wana uhitaji sana wa makazi, kwani msimu wa baridi unakuja. The winter is coming. UNDP imetangaza kutenga dola milioni 1.5 kama hatua ya awali ya kusaidia juhudi za haraka za misaada na mipango ya kuokoa maisha. Pamoja na mambo mengine, fedha hizo zitasaidia katika ujenzi wa nyumba mpya na nishati mbadala kwa ajili ya jamii zilizoathiriwa na matetemeko ya ardhi.